Ndiyo tunasema na serikali pia inafanya kampeni ya kuhakikisha ya kwamba watoto wote walemavu wamepata haki yao kama watoto wengine, wapelekwe shule bila kuchukua. Mkizaa intersex, watoto na intersex, tafadhalini msiwafiche, wako na haki kisheria na watapewa huduma mbalimbali za serikali zote. Na wakijulikana wanafanyiwa kitu inaitwa affirmative action na serikali. Wanapewa nafasi ya kwanza kabisa ya mbele. Na ukiwa intersex usiogope, ujitokeze. Na tukiwafita tunawanyima pia nini? Nafasi ya kupata haki yao. Ya tutiendelea, nataka kuchukua hii nafasi kuwashukuru nyinyi watu wa Luanda. Kutokana na kura tulipiga juzi juzi, kura ya amani, kura ya demokrasia, na tukapata viongozi katika viti mbalimbali, hatukuwa na vita, na hiyo amani ni kama ni amani ya kudumu. Na mimi naomba Mungu tuweze kuendelea hivyo. Ndio wenye walichaguliwa kama MCA Mabungo waweze kutuletea maendeleo. Sisi tukiwa ofisa ya serikali tutawaunga mkono, tutafanya kazi pamoja na nyinyi. Nikurudisha shukrani kwa jamii yote Mabungo kwa kuniruhusu kuwa MCA wenu mwaka hivi tano. Na hembo, hembo, hembo. Asante sana. Wakati mgeni wetu alipokuja eneo la Mabungo wakiwa wawili na mwenzake, wakati walikuwa wanazunguka upande wa mabaraza wakihimiza watu kupitia na chief wetu, chief ambao wako hapa, walinieleza. Unajua mimi ndiye nilikuwa MCA ambao nilikuwa natafuta kitu na nilikuwa nazunguka kila mahali. Na wakanieleza vile unapenda baraza, sisi kama administrative tunakupatia pongezi zetu na tunakupatia wanasemanga dini, tunakupatia support ile ambayo itakuelekeza ukienda kupigiwa kura, ukienda wakati wa kura utapigiwa kura. Na asante, asante sana. Mimi leo kama kijana wenu ambao nimefika hapa, nitasema tutaanza kufanya kazi na nyumba kumi, tutoke kwa nyumba kumi, au masenior chiefs, sub chiefs wote, tukisonga mbele. Mimi wakati nilikuwa nafanya siasa, nilikuwa nikisema tunataka tuanzishe mabaraza.
baraza ndio utajua ni kitu gani ambacho kinasumbua jamii yetu ya Emabungu. Nikiendelea nitasema kuwa tena sisi asua mimi mjumbe ambaye amechaguliwa Emabungo nitafanya kazi na MP ambaye amechaguliwa ambaye ni Dickson Maungu na nitafanya kazi na na governor ambaye pia tulichaguliwa ambaye ni Dr. Wilbur Otichime. Yangu ni kueleza kuwa mwaka huu Emabungo tunataka watoto wetu wasome. Tunataka njia zetu zitengenezwe. Sisi kama MCAs ambao tunatoka Luanda, sisi tumeamua tunaenda kufanya kazi na governor ndio Luanda yetu hii ibadilike. Mnajua Luanda ndio eneo kubwa ambao revenue inatoka kushinda mahali popote. Na ndio kwa maana tumesema mwaka huu kuya, tunatamani kabisa Otichilo aangalie sehemu ya Luanda ili viwanda market hiyo stage ya Luanda ibadilike. Mtu akitoka huko kweli anajua kweli huku kwetu tuna governor ambaye anatali eneo letu ambao ni Luanda ambao inaguza njia za kwenda Siaya. Ningependa tena kurudishia shukrani sub chief na chief senior chief ambao wanatoka eneo langu, nikimuongeza tena bwana Tongoi, asanteni sana. Na mimi kama mjumbe ambaye nimechaguliwa mwaka huu nitashirikiana na ninyi ili tukaweze kusaidia jamii yetu. Kwa niaba ya serikali ya Vihiga ikiongozwa na gavana Wilbur Otichilo, naomba kuleta salamu za gavana Mrembe Randi. Ameniambia niwaletee heri njema za siku hii ya mashujaa. Kwa ufupi, mimi najua kila mtu ni shujaa jinsi master of ceremony alivyosema. Mzee wako anapotoka leo ama siku yoyote ile aweze kupambana na akaleta omena na nusu gorogoro kwenye nyumba jioni, huyo ni shujaa. Na tusingoje siku ya leo ili tusherekee mashujaa. Omsaho rugwa naye teka tamkamba na itimena mwana mama noya anza kumbatia yeye, mwambie wewe ni shujaa yangu. Nikizungumzia serikali kidogo, nimesikia mheshimiwa akizungumza hapa, na mnaelewa kwa kawaida serikali inapotoka kwenye uchaguzi huwa tunaenda polepole mwendo wa kobe kidogo ndio tena tusimame. Kwa hivyo kwa niaba ya serikali ya Vihiga tutaomba mkuu watulivu upande wa basari, najua mnasubiri barabara, maji, ukulima na hayo mambo yote tunapanga. Mimi najua kufikia Januari wazazi mtakuwa mnaingia hapa mkikuja kutafuta basari, si ndio? Na wakaribisha nyinyi wote. Bwana DCC, thank you for this time. Thank you. Asante sana.